mtumishi wake. Katika hiyo Ayubu anasema, je, umenionea? Umenionea huyu mtu ambaye amejiepusha kwa uovu. Mtu ambaye ni mkamilifu, mtu ambaye ni mwelekevu. Mungu anajivunia kwamba kwamba huyu Ayubu amejiepusha na majaribu. Bwana asifiwe. Je, Mungu akiburaa juu yako atabrag juu ya nini? Bwana asifiwe. Ni kitu gani hilo unatazama na unapenda sana? Kama vile Yakobo inasema ya kwamba mambo ambayo tunatamania ni mambo ambayo yanatuweka kwa majaribu. Inaonyesha pia our desire ni our weak area. Sana sana majaribu yanapitia mahali ambapo kuna wepesi. Kuna wepesi hapo. Hapo ndio shetani anapitia, anaona hapa nitamjaribu mtu huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu kuna mwanya, kuna njia ya upesi ya kupitia hapo. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwanzako ni nini ambao ni wapi ambao kuna wepesi ambapo shetani anaweza kukujaribu hapo. Uliza mwanzako. Ni wapi huko kuna wepesi? Haleluya. Ni wapi hapo kuna wepesi ambao kwa shetani anaona anaweza kujaribu kupitia kwa hiyo jambo? Umemuliza? Haleluya. Kuna mambo ambayo lazima tufanyie kazi. Haleluya. Kwa sababu hapo kuna wepesi, ndio unatakikana uweke nguvu. Uanze kutafuta nguvu aidha ya maombi na neno la Mungu, uanze kufanyia kazi. Hapo kuna wepesi, hapo shetani anaweza pitia. Bwana asifiwe. Haleluya wa mama. Haleluya wa mama. Amen. Kuna mahali ambapo kuna wepesi wa masengenyo. Wewe unabaraki na maneno ya watu. Bwana asifiwe. Ukijua tu kuna neno ambalo umesikia na fulani, hata unakosa usingizi. Bwana asifiwe. Unakosa usingizi, utauliza utafika kwa fulani saa ngapi ndio useme. Bwana asifiwe. Tafuta neno la Mungu na maombi uzimbe huo mwanya. Haleluya. Kwa sababu shetani akijua hii ndio uwepesi wako, hapo ndio atakujaribu. Haleluya. Jambo la pili nitazungumzia kuhusu test. Testing. Jaribio. Nimesema kizungu, Kiswahili haina maneno mengi ya kufafanua haya maneno matatu. Lakini ninapozungumzia about testing, ni ukifikiria ninalinganisha na mtoto akiwa katika shule. Ama katika shule kuna kila kiwango kina mtihani. Ndiyo. Ndiyo uende kwa kiwango kingine. So na sisi kama Wakristo kuna test ambayo tunapitishwa kwa sababu ya kuenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo mtoto anajaribiwa, kuna standard ambayo kama ni shule imeweka.
Hallelujah. So, hiyo kiwango hawezi jaribiwa na ile level hayupo. Kama ni mtihani analetewa ya ile level ako. Hallelujah. Kile ambacho Mungu anatuwekea, the standard of God. Standard ya Yesu. Amen. Hapo ndio tunajaribiwa tufanane na Yesu. Kiwango yetu ni hapo. Tufanane na Yesu. Amen. Hiyo ndio kiwango ambao tumewekewa. Mtoto akiwa shuleni anawekewa kiwango ile inamtosha. Amen. Na sisi standard yetu ni the principles of Jesus. Hallelujah. Kanuni ya Yesu. Kiwango cha Yesu. Hallelujah. Na kwa kila item, kwa kila kiwango ambacho kuna kutest. Nilikuwa naangalia ya kwamba pia ukisema